ure. Ehe. Wajeni le. Wajeni. Yeah. Ehe. Heo horora atu waliye na mosie. Ii. Utakene tia durugogo. Kahena skado. Merigete riri me bari yao. Ii. Eh, uwezi uhiki wa mwiritu umu. Wow. Mm-hmm. Uwezi ya ukegurigo. Ii. Yes. Na uhiki nigogo na riake. Riake no. Ii. Yes. Ni ndia. Ndia na maho. Na maho ya. Yes. Ii. Na nikendo merite tatui na mehetu. Mm-hmm. Mwyo hitu jiria kiriake. Uhiki. Uhiki. Leu zeno roke ire riri. Ii. Wajeni ni adware mahia hiya gou. Yes. Ii. Na uhoro. Na uhoro. Aloha kili ya kiuma wa buru. Aloha kia leki ya le. Aloha kia leki ya audience ni. Amere. Uri ya guziete. Uri. Yes. You see, muhere kari, macho kani de rari. Dwe ni magitora haki heo kio kio hiki. Yes. Ni maguli ya gitada. Eh, go to Miron if you are a go. Oh, I go cocoa. Oh, no dog, you magari amuire to our Yadia Cavuta. My to media, eh, Maguita, the Kirake, Ari, the Kiamun, you are mine, Corona, Nagorito. Eh, you niggas strong, oh, against strong, eh, Nikamun, you are mine, we caraga, Tiwamoke, Tiwamokema, yes, Tiwamo, Doria Buruguin, eh, Tiadoria, one able, so get out of here. Mo ke ma mo ge ago koro kwa jamu kiro horo a pest infestation ni geite ka ga mo ka iware mo wa ro ka etwe ke te mutu ni ode e pest ni ka le burguñe so le te mo no ke e mo ke ma lo va ro ro mo ke ma le ha ne wa je ni horo la me ire ri e a kinya ko u ri to le mara ire ti ogwe chera ri e mara notice Edwe ni maraki rali de. Maraki do tisi maudu kuli. Chanda kire maya ni de li. Malena na. Na wase ira. Wase ira ni edido na uru. Neke wa. Olona ke. Bawe ya neke si ana familia. Ile ko. Ile tira neti wa alia. Taleka guhelelia. Guhelelia. Ni olono ya didona. Orona te ataba ujire. Atiriri wa seira. Maitho ni uri. Kumahothera niguo kuritohagira. Uyu akiruriri uri twanyitire o hiki ni muhiriga othe o mundu akinyitira ke tuhurwo bisi. Ka akiri urubu moya mwene agikai ko nugura akigite hi kwageni ri. No problem. Dure kwageni. Weko. Maraki uri ni to ko ugo kwa mwitu ole woodli na ko waitonga ri. Maraki uri mwanake wa wawira. Afura. Kwa wafula leo ni mudu mulutu wa wira guku wa compound mara muya ile kitanda ni bausa kitanda zile andiki dana ingine nilisikia mkupu akisema ni vitanda za pei ya rejareja nilisikia wakisema vitanda hiyo vitanda inaletanga mpaka kuunguni nani alisema hivyo sini papa wadodo Posa alisema hiyo kitanda sio ya kelasi hapa. Sasa unacho vile ukuche mpaka mimi nilishindwa nitoka wapi kwa sababu wanunu wangu vitu za pei kama hiyo. Hata ile kitanda mimi nalalia kwangu kwa servant quarter ilitolewa mahali kunaitwa Lisbon Portugal. Msia nanunu wangu vitu Portugal. Nasikia hiyo kitanda ni 1100. Sasa nashindwa ile nalalia ni ngapi. Sasa hii vile ukucha walinipea wakaniambia nikiwe vile nitafanya na naye. Ora kamera ona kia giki asini arona giki ni kiaro gogo ti kia kira dia ki ya hudli sasa na mate ziria do api madre senyo go ile kanda kando mara ine ina kelo wango faranga wakati kuku miralia mayai yo ana wekia faranga faranga nana ina saidia kuzila kuku simalia kwa madre sina kuwa faranga mingi. Kama sasa mnamo Jumaine wiki iliyopita kuna kuku tulilalisia hapo ilitoa faranga 13. Hiyo madres ni mzuri. Hiyo madres. Sasa iria bahe bahe tu. Na kwani ni fudemu peke yake? Hiyo kitanda kingine iko wapi? Eh, matandiko ya chini kuna siku mtosa alikuja hapa. Tuka kuna kuni huwa ananunua. Sasa hiyo msimu wa kuku ana kuni. Tuka hiyo matandiko ya chini ndo tulichemshia kuku. Mariota
Na aliniambia hata isi mebaki hapa niwe tu free wakati kumekuwa na kaparati pariti na wacha moto. Nikitanda tu sikio litoka wapi ya yeleweki. Sababu hata uki angalia kwa lulo funda lichenga hii kitanda ni mtu ana uchusi ya kutembea tembea kenyo. Ramuria. Na sasa ilikuja na pilo ndo ya nimoe. Ah, pilo sinechezanga na watoto. Ya sile walipika pikana naso sikatoka sile vitu za ndani. Sasa siko tu huku huku tu silisha hizo. Pilo silisha. Kitanda kani takuwa mpaka na msumaru. Napigilia kitanda msumaru sikuwezi. Vitu silipadilika, vitu fichenja anga. Ulechoyo mseo hapa akinunua kitu. Akinunua kitu Kenya, anachukua kwa muraki wa Motan Furniture. Hako na fitanda huko, muraki wa Motan. Hako na fitanda sa peipei msuri. Lakini si, wale wali peana si wali charipu. Hata honu kucharipu. Nyenye nyenye kwa sababu nyenye ni wakeni munaweza lalia kitanda kama hii. Hindi wanao ni uhoro marejera. Ni kuhuka. Yes. Umesema matulia sinawekele yagu wa fifaraga. Mekado maraine. Ulikata maraine. Kuna kuku sile sikuroila. Kuna kuroila pande. Kuna pande kuna sile improved kienyeji. Alafu kuna kienyeji piwa. Sasa hapu ndo tunawekea sana. Na sinasaitia yo maali nesata nikichua maali nunuluwa nesata nunuluwa ingine. Nisikia to si pesa mingi. Nisikia ikienda emo sana ni 1600. Tato ni malifota alahe ohoro. Yes. Mwishiko wa mohoro la meleki okulia kafuta. Kulia mara matemani liye mebeba ini. Mwari ohoro mara ugire o. Tuwa hea nijeri ini. Ikomero liya tusu. Nye tuonete na kanua. Tuonete na kanua ni nye dera we. Doe kubuga, kude odona ke? Na hii. Uwoi. Chana siyaga ituti ya sonoka. Ulele ginya mwa oliru abisana yage tu. Eke rutili ofure ya mwege suri yonye obari. Otore kagiri otosui. Na isu jayi mwene siyotiruo. Ne moti le imwe. Le uzuwe ni uzuwe. Ede no ya hore le wiso neguwa amatu uri. Neguwa mara otaga. Neguwa mara otaga. Otigare ti ofure ya mweno ya head body. Naigwa rezo na doa igeri ya nyoba. Watira nilio hakuwena kwa muru tuwira wao. Aiko osio ni oliriri. Isiko ilia tuwa ya niya itike wala ya teri na ihesi yao. Kana ikia niyo kwa doa chuma agulu. Ni maana gosi di makiro. Adoa sio ni maatu waga. Kau nego tuaga? Nego tuaga piyo. Goto nyalara? Ya tiri, niyete ya rodi yore yosu do na tiri. Mifawe nore, itire ya kudwe uwa waka ngele. Tone kwa uke luta kone fundi. No, naragi yosu waka uwa yosu yore. Digoe kodo konge tiga wakafu. Kafuta. Nakaraja ni ya kweka inagoko wira wake. Iye. Tule hilo na kila Tule hilo na leosio onale kuhuthe hile Nero kita na gogo nisi ya guo. Wabile kuri igithi yo muwaki. Wajira ni atu waga fio. Mena muru meosio wake. Mena muru meosio wake muru guru. Dame nyama ma muthenya uhiki wake uri akwarokire kura guku. Wi uriri ucio wabatagyo iguru gukiuraga. Mwana ucio ni atwaga. Na ngimwira kwena dalili cia kwaguo kundu kuu, mukiona tari itheru hindi atwathiete kundu kuu, tukirigoro ndo manangi menya pio ni iria makuwete oguku. Makimenya poison ni tutwirire. Ha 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 ha
Uhoro yo ikinya muhirega indiri. Ti uhoro muthaka. Yacha. No wetio kikao cha dharura. Yes. Ile main agenda. Yes. Mokinya uhoro. Mokire ukutuke makiondo kinangwa cina ndumu. Tugithi kwa gucera. Tukirwirwo cio na citingiriga tondu ngwase cia uku ri. Iria cia yeru. Naza urutu kuta wakona kitanda hapa na sikia ilitoka kitu 11,000 na kupepeshe 1,000 sinuona hiyo ni kuni hapa tunanunuanga kuni sa 10,000 kila wiki ukiwa na wakeni so tunaota kitanda kila wiki Mkinyoro kitoka kinye ripoti yao. Yes. Ate orere waona tu na iruona ngucia mucio. Ate ona doigiririo nyumba. Ah. Waandikirwo jatangu. Iwathire itara. Hata hii tuzaini wametengeneza hii kitanda hapa kwa headport hizi plastic wameweka na felifet ni ya kitambo felifet siliisha hii mambo ya mashampani felifet ndio zilikuwa nyumba ya kuunguni hizi ni mambo na unanga huizero na kumusala huizero kumusala hapa na shumala vandu lukari Na shama kuhoko ndani Hizi vitu za Nairobi Hizi vitu za putera kule ndani kapsa Zapu kuna funa nituwa sabulo na manaka Tuwa natengenezo yishukule kuhiru kumusalapa Kuna mwingine sabulo na manaka peke yake Na anausanga tatu kwa mwaka Yo tira doga tira. Ni mara igwa mage tuo pio. Na koñara ro makeria. Urere banywe itara. Ko kwaga ruku ri. Niguo hiukagirwo. Niguo kuruta kwa jove. Dio, reure. It is events season. Yes. Na watu wanaenda my event migi. Ah, kuma mweli wa kenda riu guthiri nginya. Riu guthiri nginya kiabiriri ya kia December. Yes. It's events. Reu nya waira. No, actually over the last weekend there was a heavy traffic up country. Of course, yes. Very heavy. Na nitogire. Yes. Very heavy. Madam ngurekera mawiri atiriri. Are tori jaro. Tuka tu abati yo kawara kana tura turare oh yes le unyo kawara ri event igithi wori you know it is now African tradition tugithiko tuthithi aturo turungie yes that literally symbol kuoro ngire kuga utakuwete onaki yes iyo na mui koinukari well the other music kuri undu muneni ungike happen ni tondu agikondu kiri ndukiri yes no mundu ni akigona muci ndu inuko rungie niguo twethi boko matheri yes Never mind Korea do tia temati do hoti, but they have zero chill. Takuja ibo. They will show up. Tario mena iyo They will show up like the celebrant. Yes. No, the motor that Okora Yana Zafari, I would go on. Muno Mogona Matuka, Mauku, good and Okena. No, you are Udevena, transport manager, and what it is. Nanyakoro Avagate, Oko has swapping you with Ku, Ego the Hard Agia Bonga Point. Yes, not anywhere. Well, it's Ukuru Maharia Shoes Marking.
Masa kama kaya supermarket yuko kigua, wajeri hae anosotana aviwe lega. Niki nige. Mutigio ya mutu wa magana merema 15. Na kuenda mutu wa Hawaii na demu ria 84. Osio ne wanagi. Osio ne wanagi na besa isi yore. So yu totale siya mutu. Madika uoko inu. Wekona mutu wadika idha fui uoko inu. Ora. No ale ire hesira. Besa icio ni ngirira asuje magana mana. Eheria mituyo yaku hatigara ki. Usoke wadi mahuta agora maki. Oya ma sorry ditiana kiria. Uroyo tharari. Tharari uroyo tharari guku. Ni besa ciaku ina cio no ngoku ni ukuongeka. Oya ma sorry di. Ehe. Ki andu acio ni mekuria kiria turiaga. Tukura maria tukura. Ta munini woya. Mhm. He, sokia. Okeza muni wa kilo idato. Ele via supo. Oga kora tututu. Toro oga mete se ofuine. Oga manya hena negotiation yo tano ryo kinya mucio. O kinya mucio cio. Yes. Ke to toet. No ryo ora he ano horo cio ri. Ako e kinya kundu ku ati. Mucio se mena kinya ngenge. Mutu wa wi biri oyatwiri muthuru cio wa kuuri tanyua sukari sukari eheriai na gano ni ungiatukania handu ha hoiti theri ri kire na yata ikira brown imwe ikira yata imwe tokinyeta ndoka kireta ke aguo wasero midi tia kwaja ese supermarket so si na agua si yo le kuni ale to Goku ni madhima atonini. Jota nyamu ture guitheria ihiga. Nyamu roho na sote. Wakome kete ya ginyari saati. Sukari kumudo nyua neomwe. Na mwanake osu ya kwe murefi. Kimunyi wasai. Uwe na kilo gire donyi ige. Heria kila kilo emwe ya sukari. Makoro niwe ya kire la ukudo ku. Ndwaru ogo matire ya makoro ni ma. Uwe ya kire usuru. Eheria masani kuni kwa masani. Ah, eheria masani maika mariganetia na itinga. Unake matwalero kiria marimaga. Unatika fomuere chocolate nini? Oya chocolate karia kanini drinking chocolate. Na tondu wa nyina wa methiu ri, oya soya. Ya gura mage kaiguana. Mazo kama bi ha, uhoro chino mwaka uge na accountability. Yes. Me hale ha. Dup. Hale ha tela. Dup. Dup. Kwa hii nisiyaruga. Excuse me, msiana yagu bona simekuja hivo. Si tulikuwa tumefanya hesabu. Bona, kweni munadika mabei huko, sile si iso.
Sininyi mumeandika hii ni pesa gapi moja. Ije tunane gumura ido chii na goro. Yo so eta rudisa hizi. Tuletea hiyo igine ya nini. Hiyo safety. Tutaki 45. Let the safety. Ai, hata nyinyi. Tofauti ya 100. Asa, besa na umuaka tu uthiro ya tuna. Tuna ilu. Tuchikiru tu rogerera. Vaja ti aorogi nya ingirane. Yes. Tueke bag, ya nin. Taftia ni makatoni. Ama makaratasi ya uga hii makumbwa. Ngona tuena siodo. Na ufuge fsuri ni musigo ya mkono. Edo anuazo nudhuri. Meha adu marero lera. Atumia mwagisho mkanao. Meki atia? Masoboke. Mkwa transport manager ihureti ya tathini. Mboke zina. Nani juga mwa kuru rani ya inyua vengoko. Nikola yake ni kwanja. He atumia mwagika shopping hile. Yes. He mwodo na ke umana idhafu nweke shopping yago wake. Yes. Tone ya mwenye transport manager ni yale igiri ya huwa ini maruga. Mwega fiyo. Nani ya mwenye utoido tu wakurali. Ni yako ya access bits ya mekuwele ginyo yako higu oke. Yako higu. Taru tu na gari wa hanari. Tuure tu ido. Yeah, wa medio mode to mikoborete muthenya mugima. Tu kiete ginya maguta. Adwe kanire ga gwikiro ma ngiri ithano ekiraga meru. No mamenya nyaga. Umuthi ri ari tu etaithithia ri tu rugamete nake. No na maguta ma ari tu kire ngiri ithano. Aguthina mumweri mugima. Aguthina mumweri. Rikoraga shopping yu mayo enda gikathate iko ya itha itha na kindu yes no kiwa hindo mateku yaku gwethora nduka ya sirio ithe indo cio the mutinge gurira ku na inywe asa indo cia wanga to tienda ku asia supermarket Irionyo mori na githenda uga tu metene ti nyumo nagiririe tu metene asa mukimenya kuria murigera waitha kanio eka andu muno nawe taka tugura kiria turagura tumia matithia gogwe muthia gai ndio le ure wasareri te wa sari e sari tiru ogwe ta go sari ni wakule wito wa mako oboki yes hado watu wa ilu hathara kidoka no na nilaiwa ofu utamudu wake wawira karaitira iria you see ashari ya miaka makinyangi mweta siya nasi yao mweru uga meti yari muka ugani unemoku mahomu kia mawira make mawira marito ma hii mugoda kana hot habi muno mugoda angobe na kito ndu mario no kuru utuzima uisha ingia sasa zile nguvu walukuwa nazo zimepungua yes zimepunguka siyo kupungua nafikia kupungua ndio kupunguka bado Aniyo tu. Ni hiyo tu. Umu waikarawu muka uatiri. Ni muku wa nikira mukuru. Mudu wa shaba. Yes. Ya uwa kimuta idhagi ya mawira mashaba na ngobe na what have you. Yes. And if you get a good one, ni ya kuwe very instrumental musio shio todu ni. One ni muma kajie nyuwa. Yes. Ni uwa niyo na mudu agenege niya. Makara agio guwe itura kura kire kura vire. Mudu kiyo nita iwa mbukori ya. Kati wa iwe neke kuli. Yes. Kana mudu uweke hiyo kaa buroti. Yes. Ako kana breaking news iria siye buroti. Neguwa. Yes. Uwe kamani maraki ya deke iluo. Masari maari mena mudhuri wake maari kiyo nisiana. Kala umete na uko boy money. Yes. Neguwa kari. Tuwira wira uguo kiumia kia berekana jiri leu last week. Yes. Wira wira uguo. Na leka mudu kena kio. With a very good personality. Na nyina wasa nene insista mudu ria arade kiluo kuhu. Ako na history ya kihono. Kihonoko. Ni yako wena mudu muetigeri Jehova. Yes. Muhonoku. Mudu wena uira. Leu neko e difficult kumwethera todu. Before you get these young men who are very spiritual. Wena qualification.
nicio ni ada mundu akuithia rwimbo akoere tono ne mara ina kene mukurinu na kya ire bathi rai toro kundu wito Dubai riwo cio ne amukena ya munu tondu akuithia rwimbo uri akamukiria ona ni arakuitha yona ni amenyete riu trends cia muci riu the new one no aragithia aranite aran the rope no riu muthenya wa irari ehe andu araigisha ni kidogo eh odru mkamani aga kande kwa kuma kuria boy mani ri ri eta omesha kire kana kimura ne kugithika ni thai uko muthoma kare ah akiuga coincident ari ona ke no akanitho ri no akanitho cio akiuga ri ni ugithie na ndunda ici ci haha eh wa sare ni akuragia ndunda iria ciitago ri eh siga passion na tiero passion ri hove Ewuto to leta duda si yake dogo. Ne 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 reko. Ne reho. Wa kunuro wuri. Do gire ya kahora. Wa gushere dia hudu. Le sukari moyig. Ah, wito leta gore ya nyoro. One. Kwadu marita kwa muthoni marita ya Jerusalem. Wito leta gore ya nyoro. It is rare. Na le ruwagira igoro. Eh, fio na ne redetwo muno ni nyoni. Yes, you see it is very sugary. It's like syrup. Na le doge uri passion ushobana wa una remena. Le doge ni wagucia. Ni ugucia rimwe. Hudu. Ola letiche era kanua redia ga india pod leunia kikura ya matunda mau na timone kitura na no akura ya maya metago tree tomato yes limoma va kame limoma u metago tree tomato na kigenu yes akimura hi mayali ugutwara kuria kani kanitha ni ngucero kido heto moro twetu tatu ngombe no ndone ringire ringireire kamuria le Dagitari okeri. Dagitari weziyaga. Yes. Dagitari neni toya ine. Yes. Lewa saliri. Dagitari okamu tigira ke. Ngombe. Yes. Araki hundu karadhi hoe. Ihovero. Yes. Araki nye iriari. Araki nye iriari. Araki nye iriari. Saimani faisi waka nitha. Era go anirire ke. Ito iria siyo kire siyamate. Siyamatega. Iye ira iru waka nitha siki edio. Yes. Ai karadhiri. Ihoe oguo. Araki hundu kwa nilu kwa hida nili hema tu dare heru na timona kiyoku makoboki maya meta goi tu dare ya kame maya meke nugeto haimogrobin maro lagi ya plasma fighting blood cells na lady blood cells lady wali ya Mary wana mudu wa gero faidisi ya bakame wazi yata faidi no pain faidi gire si ya bakame na maya magi na moriri ni mumo ni gogoyo gogoyo Sukari mudhea? Sukari mudheri. Nguli nguli itali ya bene na mati moneki. Niadelea siria maro rovega muno maumete kwa wasari. Na wasari ula adhimoto no maita maige. Tuonaga wa mara hali aja uga tuwederia. Omothe moka ihoero. Omothe mokila ihoero. Wasari li habadosi. Hau akunyero mwana kyo sio akiwaira mara niri hauja mwana ne kidogo hauja eh yes ara muri atri mesaki oi dago tu mama tuda ko tu alide ko ni mama mwana ne rone faisi ba tu ware heka goku tu tuaraga hari aja tu kenderi adu okiyo ne ane ni oje ye de kanina doka dauri hari mane ya na godane ya dane ya wasari arenda makwara medie eh ni araga ali mere akoruga mana na faisi todo ni erio ni araga tene ni athondeka agiathi hauja kanitha githiana ke aka disrupt service ni erio ajagie kwara gukiho gukiho todo wasu ekia specialist yana ile yagira muhothi hawasa hawasa wasari gothi hedia akindu arendia He is competing with all. Wasare ni muhiu tondu kwende kurarete riu ari ni arenda ya miramba. Oh, ni ara compete na vida wa.
Nera, he got the main service. Yes. They was a painstakingly was. Matunda make. Maki huro munara. Munara. Negoli rua vega. Man, imo igwa timoneki. Timoneki ni makwa wasali. Very unique. Ni damu ira maya kenu yeta go saturation ya mwiri. Ginya faiba. Wasali. Agane ya tala kedari. Ya te Matunda makeri. Ama tarire medethio motheri. Meku mwere manana ma 50 na magoro collectively ando itura mara magorieta gutemega maragorio mothe collectively 280 Matunda rakieta ilabu akona noma fetch 850. Yes, she was not amused. Are no le irio guo make volva munara yo ya no adri mana nini aregiriye urero le kiake uke le kiake uo gwete mioni te irio kanyiteria Jehova mioni te o kanyiteria nginya mukombi na moko he indo isio na kianjira ziakira hothira kugira ke kwigirira kiria kinigia ndoke tu kawe hekaru wa metwire ora ya kore hunjio ri ukare gya thi ware gya thi na gya kali ndo amukagira ne igoro ne kigireire Ya yena ya kenya la ziria mundu cio ri. Ono kio ake ni ukiririre. Ni gine mara dira muhono ku muno. Ehi muno. Aboye, otware hali akanida? Kanida ini. Kanida ini. No no ana no tana muhe brief njega. Yes, I think. Ara asio mire. He knows her trade. Yes. Ako yido si yake this brain. Ni gole ruwale ya bere. Ni gole ruwa Matunda ma plasma hemoglobin. Vitamin. Vitamin. We otema guhani ni uwa dhaka meka hago tuma. Ni ura apatara Matunda mareko. Maya. Unia hivye hagara yake ya 85. Ah, okay, you are very good. Nere kinya gira. Nere gira gira. Yes. Hey, you are no one and you are too nyaga muadhan. Na kia hodera, muhonoki oleku. Muhonoki oyo. Agire, kiria kire kia ihoa. Hey, wonderful. Mashariwa githiga. Oria mbobo ine. Na alituambia tatupereka Ethiopia. Ethiopia? Yes. Mbothu uh-huh. Ujimachari ya duwe watu wale kore ya kuwa mbobo ine. Arawi ya duwe ya kora kwa kore ya Ethiopia. Safaricom. Oh. Ni hata abile gija kodoko. Ni jai gure ni mazi ya kore ya Ethiopia. Yes. Uh-huh. Unia uga nare toshari ya Addis. Uh-huh. Tore ya Nyama Njithi. Kukure ya Nyama Njithi. Njithi Njithi. Njithi Njithi. Njithi Njithi. Aki yo jiguwa ako ure uh-huh. Ngobe uh-huh. Wete iri adu ngobe jithiri that is now the nini ni oyo reu ni obash uh-huh. Proper ngobe jithi. Yes uh-huh. Iri aguwa jithi literally ona tini kugeta uweka hati ya mwaki Dili jithi ya mwaki asa bichi uwa limwane ni mbrame njithia kwa haile Wa haile kwena dia mungu kana tunua ya bene jivi nyamuni jivi jigu jigu ro Tia teki ya terea. Ya niya dege to keilio mwaki. Leo leo diya ameka weno mine na yoko uko ya tia nyamu uko ya terea. How would you like your doneness? Would you like it very well done? Rare, medium rare. Yes. Very well done. Very well done, I have you. Leo rare ni nyama ireha weki inaga. Leo ya Ethiopia re. Ni bishi. Jethi. I'll actually get you the video.
nyama zinagagio guo riu kou ngombe ya rutwo ruwari ni muramenyithio ni undu wa mwiga tukwara line haha wenda bamoko hau roya subi hau oh mundu na rao wake Oka, okerengera mori Nemathi neithatu I don't know whether I would eat it Kijana kenywa thakamere oka vitu thiete na mweshimua lemiso kwa lia kwa uke konyokie And it sounded very oily and warm It was not a very tasty thing you know, It's oily, warm and salty Niko imagine ni kendo giri You know Nasi omana ame datari ogati No, ukavitha kame Ya ngobe Detari ogati Kwa higiru ni musuri sama Azulari uori Kou nyama elia weji Ro Nyama jithi Ti ona de huta ni tina muwaki adu Jithi jithi Nyama uwe akwanya meda haa maguta ini Ah, Kenya. Maybe ngope siya kone ile ka odo siya oku Toru siya oku no idito Wow, ngope no ngope No, they ro Nire hawa kina inaga Mokero Oreo dia ese yo kiwa Tata gu gata kaya oka Neku mohide ile kenuku Toka naratasi aku Oka Mutuweli umogo the gini yoni yoni tatanuke kaga Jithi Ro And it's a delicacy Ono kia waka mukihi watu wale hadu hale diyo nyama le uro weo Ah kuwela gamu Leke tuge adwa igina koko no mabe malito hiluwa Hii na tulito hilo kidoko Kwaja leu kwaja mwoke theje ole ngobe ishiri maga na koko ya taluwa Na koko mwea Kwa mwani ya tamurari ya bebe Ae kwe hura o maa ega thalu kio madha amena de Uwa jithi Uwa masharia Ya ezo tuwara kou Ya ezo tuwe onere Kwa biyede kuwa none ne They have a A concussion Etofo kagio hau Eka soy sauce yogu Oka firifiri Patofo kia hau Kamime Oka memeria Yes Actually West Africa Nikuwa korea kwa ido Ona sige kumakia They even have some bags Maria siye muoyo Bags Rewe gezi yetaro Totabe West Africa, kai kagi yohau Akaba hafe iti waka akenya Waka karige kithia Kate famu kitawe Waka haruru kia nagima It's a delicacy The market, the corner, Matigek, and I couldn't even throw a caragan and a Korea beef. Wherever you're in a gulata, Panabica. Victoria Goku, give you a little dazzy, get up for the weekend. When I can you add in a choma? How sure? What bad you said? Did I have a cohort? New York and I'm poor. Aku Maria Goku. Is it? Ah, we can have it. Oh, I love you. No, I'll be there. You can have it. Take care of you. Yes, the only Maria, Macamaria. No, the Maria, no, my he, the one, the Wesia Matua. Ouch. What the kind of getting a duke? He kind of experimenting. Hey, like.